foundation of thanksgiving. The foundation of thanksgiving. Na ningependa kusema hivi, ukiona nyumba mrefu inasimama, hata kanisa kama hii vile imejengwa, there is something that you don't see. And that is the foundation of this building. But that foundation is very important. Niliona ya kwamba tulipokuwa tunajenga, the engineers were very much concerned with the foundation. At some point in time, tulichukua mpaka mchanga wa mahali hapa, ukapelekwa kwa maabara ama kwa laboratory, ukaweze kupimwa kama uko na uwezo wa kubeba jengo kubwa na ni reinforcement kiasi gani unatakiwa kufanywa. Na kwa hivyo nikaona ya kwamba kuna umuhimu sana wa msingi. Na kwa hivyo wakati unaona watu wamebarikiwa na wameinuliwa katika maisha yao, kuna kitu hatuoni. Na hii ni foundation, hatuoni foundation yao. Na kwa hivyo ni vizuri ukiona mtu yote ambaye ameinuliwa, amebarikiwa, ni vizuri kujiuliza kwani amesimama katika msingi gani. The Bible says very clearly that you are God's building. Wewe ni nyumba ya Bwana. You are the temple of the Holy Spirit. Kwa hivyo Biblia inapoongea juu ya maisha yako, inaongea juu yako kama jengo. Na kwa sababu wewe ni jengo, ni kumaanisha ya kwamba urefu wako ama kuinuliwa kwako kutategemea ni mambo gani ya kimsingi yaliyo katika maisha yako. Many times we may never know unless we are very close to some people kuweza kuelewa the kind of foundation they have. Some people have a foundation of the fear of God. They fear God. They honor God. It doesn't matter kama wako katika shimo. And that is a foundation in their life. Na hiyo inaweza kuwapeleka mbali sana katika maisha yao. Praise the name of the living God. Hallelujah. Uliona Nehemiah akisema ya kwamba juu ya ndugu yake alikuwa anaitwa I can't remember the name. Lakini akasema ya kwamba he feared God more than most men do. Yeah? Huo ni ushuhuda. Ya kwamba yeye aliogopa Mungu kuliko watu wengi vile wanavyogopa Mungu. Wapendwa, ni vizuri kujiuliza ninasimama katika msingi gani katika maisha yangu? Kwa sababu kiwango utakacho inuka kitategemea kama kuna a firm foundation ya kuendelea kukubeba. Na siku ya leo ninazungumzia juu ya one of the virtues. Kama hatuna hiyo virtue ya kumheshimu Mungu kwa njia ya shukurani, we can never go far. Na ukiwa na foundation ambayo ni long, hauwezi tegemea kwamba Mungu atendea kukujenga na kukuinua ilhali msingi wako hauwezi kubeba kile ambacho unataka Mungu aweze kufanya katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Ningependa tuweze kuangalia maandiko katika kitabu cha Job. Chapter 1 from verse 20 to verse 22. The Bible says, at this, Job got up and tore his robe and shaved his head. Then he fell to the ground in worship and said, naked I came from my mother's womb, and naked I will depart. The Lord gave, and the Lord has taken away. May the name of the Lord be praised. In all this, Job did not sin by charging God with wrongdoing. Nataka hapa tuangalie maisha ya watu wawili na tuone foundation yao. Mtu moja ni Job na mtu wa pili ni mke wake. Na kuna kitu nataka ujifundishe hapa, because when we talk about a foundation, tunaongea about a strength that is in your life. And the Bible says, if you falter in the day of trouble, you are weak. So you don't know the strength of a foundation until there is an earthquake. There is a shake-up. So there was a shake-up in Job's life.
And Job literally lost everything that he had. He lost his property. He lost his children. He lost his own health. Akawa hana kitu. Amebaki nacho. Na tunaona ya kwamba Job alikuwa one of the richest men in the East. Alikuwa ni mtu ambaye ni tajiri mkubwa. Na ndiyo nimesema ukiona mtu ameinuliwa. Sometimes usipokuwa karibu na yeye, unaweza kosa kujua huyu mtu wako na foundation gani. Na tunaona foundation ya Job inajitokeza wakati wa shake-up. Kwa sababu mimi nasema ya kwamba, when Job was thoroughly shaken and he had lost everything in his life, the Bible says he still praised God and worshipped him. He gave glory to God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nataka nikuambie, it is not that Job was not sorrowful. It does not mean that he was not feeling pain because of the loss. Bwana pewe sifa. But he had a strong foundation that could be able to shoulder his emotions. Alikuwa na msingi ambao hata kama hisia zake zilikuwa za huzuni na machozi, alikuwa na msingi ulio imara ambao ungeweza kubeba uzito wa hisia na uchungu, ya kwamba katika hizo hisia zote za uchungu na kupoteza aliendelea kumtukuza Mungu. Bwana apewe sifa. Mke wa Job hakuweza kuwithstand. Lazima ujue kwamba mke wa Job alikuwa pamoja na yeye wakati wa kucelebrate. Alikuwa na yeye wakati wa furaha. Ha? Alikuwa na yeye wakati walikuwa na wanasema vile Mungu amewainua. Lakini hakuwa na msingi, because msingi unajulikana wakati umetingizwa. Na wakati msingi wa hii jamii ulitingizwa, mke wa Job alisema mlaani Mungu. Praise the name of the living God. Asiji akakujaribu tena. Na ninataka kusema ya kwamba, many times, tunaweza kuwa sisi ni wazuri sana kumuambia Bwana ni asante wakati mambo yote ni mazuri. Lakini, unaweza kujua foundation hata wakati wa shida. Ukitaka kujua kama uko na foundation ya shukurani, ni wakati uko na uwezo wa kumuambia Bwana ni asante when nothing is happening in your life. That means you have a strong foundation of giving thanks to God. Kuna watu wazuri sana wa kumwabudu Bwana, wa kumtukuza Bwana, wa kumwambia Bwana ni asante wakati mambo ni mazuri. Lakini wacha mambo yageuke na yaharibike. Wawe na magonjwa, toto amekufa, mali imepotea. Praise the name of the living God. Hapo ndio utakuwa utajua kwamba kumbe mtu huyu hakuwa na foundation ambayo ni strong kabisa. Lakini Job alikuwa na a very strong foundation ya thanksgiving. Mtu mwingine tunaweza kuangalia katika hiyo hali, if we read in the book of Romans chapter 4 and verse 20. The Bible says, Abraham, yet he did not waver through unbelief regarding the promise of God, but was strengthened in his faith and gave glory to God. Hiyo part unaona hapa ya mwisho, giving glory to God, it is the same thing we see in the book of Luke chapter 17 and verse 15, when the 10 lepers were healed and one of them went back to Jesus, and the Bible says he gave glory back to God. Giving glory back to God is praising him, is thanking him. That tells you that even when Abraham was barren and he had no child, he did not waver through unbelief. He considered him faithful who had promised. And the Bible says that he continued giving glory to God. Can you be able to praise God before your miracle happens, that you have faith enough that God is faithful no matter what you are going through? That God is faithful no matter what has happened in your life. Baba wetu wa imani Abraham, Biblia inasema ya kwamba
aliendelea kumshukuru na kumtukuza Mungu hata wakati alikuwa tasa. Alikuwa na msingi wa shukurani hivi kwamba hali yake ya kimwili, hali yake ya aibu ya kukosa mtoto haikumzuiria kumshukuru Mungu. So when I'm talking about a foundation, ninaongea juu ya a strength ambayo iko katika maisha yako, haijalishi ni nini inayoendelea. Because many times when we talk about thanksgiving, it is conditioned on what God has done for us. But I'm talking also about thanksgiving and giving glory to God because of who He is. He deserves the glory. He deserves the praise. No matter what is happening in my life, praise the name of the living God. He deserves all the glory. He deserves all the praise because Him alone is God. Na kwa sababu Mungu ni Mungu achunguzae mioyo, Mungu anaweza kujua mtu ambaye foundation yake ya shukurani is conditioned on the happenings. Kama mambo mazuri yanaendelea, nitamsifu, nitamuimbia. Ni kama ile ya Miriam. Wakati wako on the other side of the sea, they are complaining, they are grumbling. But wakati bahari ya Shamu ilikuwa na njia, wakavuka pande ile nyingine, wale tu walikuwa namwambia Musa ni kwa sababu hakukuwa na makaburi kule Misri. Wakaanza kuchukua darama, wakaanza kigosho. Sasa watu wakisifu, unafikiria Mungu akiwa mbinguni alikuwa anasema nini? Alikuwa anasema mimi najua hamuna msingi wa shukurani, hamuna msingi wa kunisifu kwa sababu si ni nyinyi tu mlikuwa mna complain pande ile nyingine, na saa hizi ni nyinyi mnaimba. What am I trying to say? Mungu anajua. When we don't have a foundation of thanksgiving, and there are times that our foundations will be shaken. Na wakati misingi yetu itatingizwa, kile ambacho kiko ndani yetu kitatoka. Kama kile ambacho kilikuwa ndani ya mke wa Ayubu kilitoka. Alisema, curse God, laani Mungu. Bona anakufanyia hivi? Bona amekubalia mambo haya yafanyike? Praise the name of the living God. Hallelujah. Psalm 67 from verse 5. Psalm 67 from verse 5. This is very important. You cannot rise above the revelation you have. May the people praise you, O God. May all the peoples praise you. Then the land will yield its harvest, and God, our God, will bless us. God will bless us, and all the ends of the earth will fear Him. May God arise, His enemies be scattered, and His foes flee before Him. Praise the name of the living God. Nothing increases in your hands unless there is a good foundation of praising the Lord and a good foundation of thanksgiving. So, thanksgiving is a key to your increase. So if you are waiting for increase to praise Him, you may never see the increase, because the increase will come after praising Him. Praise the name of the living God. Mnaelewa vile ninavyosema? Kama unangojea hali na mambo yabadilike ndio umshukuru na umusifu, pengine hali yako haitawahi kubadilika, kwa sababu kifunguo ambacho huleta kuongezeka na mambo yanabadilika ni kifunguo cha kumsifu. That is why Abraham, even when he was barren, he did not stop praising and giving glory to God. That means men and women of revelation are able to praise God, so that praise can release their increase. But religious people, na wale ambao hawana ufunuo, they grumble, they complain, mpaka wakati wataona increase, ndio wataanza kusifu. And let me tell you, if you wait for increase to come before you give thanks and you give glory to God, then you may suffer a lot of delay.
Maybe because of God's mercies, you may experience the increase. But if you want to quicken and to hasten your miracle, praise the name of the living God. Because thanksgiving and praise create conducive environment for eruption of miracles. Wakati unamsifu Mungu, wakati unamtukuza Mungu, una create an environment ambayo inaweza kukubalia miujiza ikapata kufanyika. That is why watu kama Yesu, wakati alikuwa anaombea mikate, ndio muujiza ufanyike ilisha watu wengi. Mikate tano na samaki wawili, aliinua akashukuru Mungu. Kwa sababu alijua katika kushukuru, ninatengeneza conducive and fertile ground for eruption of miracles. Wakati alienda kumwambia Lazarus, alimshukuru, kamwambia baba na kushukuru, kwa sababu huwa unanisikia. That is why Shadrach, Meshach and Abednego, wakati waliona ya kwamba lazima watatupwa katika moto, wanafungwa na kamba ili warushwe, na ghadhabu ya mfalme iko juu, wakaona hapa lazima tutatupwa. They did not complain. They did not grumble. They did not even make a prayer. They started praising. Because walijua, ukianza kusifu, kila kitu kiko conditioned ya kwamba, kikisikia sifa, kitaanza kusaidiana na wewe. Wakajua, hata moto ukisikia sifa, moto utaanza kusaidiana na sisi. Na hakika walipoanza kumsifu Bwana, moto ukaanza kusaidiana na wao. Praise the name of the living God. When you start praising God, because all things serve Him, they are going to work for good. Praise the name of the living God to help you. Moto uliposikia, mimi naamini ya kwamba kama Shadrach, Meshach na Abednego wangeanza kucomplain, wangechomeka. Na leo kuna watu wanachomeka kwa sababu ya kunungunika. Praise the name of the living God. Kwa sababu mateso yako na shida zako hazijui manunguniko, zinajua sifa. Diposa Jehoshaphat aliambiwa usinungunike kwa sababu umezungukwa na maadui. Wewe weka waimbaji mbele. Wewe weka sifa za Bwana. Ukiweka sifa za Bwana, basi upanga utainuka. Bwana mwenyewe atapigana na maadui zenu. Hey, may God arise. Let all our enemies be scattered as we praise Him, as we magnify His holy name. May God arise. Lord, I give you praise, for you are the author and the finisher of my faith. I have a reason to praise you, Lord, because of who you are. Hey, you have a reason to praise God. Si Mungu afanye shukurani zetu ziongezeke kama za Daudi. Daudi alikuwa na msingi wa kumshukuru Mungu. Psalms 119:164. 7 times a day I praise you for your righteous laws. He praised more than he prayed. He gave thanks more than he prayed. May your praises increase. May your times of thanksgiving increase. Hata wewe ukiona mtu ambaye anakuja kwako na anakuambia mambo mazuri umemfanyia, anakuambia vile umekuwa wa baraka, achukue dakika kama 30. Kile atakacho kuambia kwa dakika 3 utamfanyia, kwa sababu amechukua wakati mwingi. Lakini mtu akikwambia shukurani dakika 3, lakini achukue dakika 30 akikupatia shida, hata tule tushukurani tunapotea. Praise the name of the living God. Na ningependa ushike hii. Sisemi ya kwamba you not have sorrows in this life. Sisemi sometimes you not feel pain in this life. But ninasema ya kwamba in the midst of your sorrows and pain, may God give you a firm foundation that can shoulder your pains and your sorrows, and God to help you to praise Him in the midst of your sorrows. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mungu alisema katika kitabu cha Isaia, sadaka zenu ziko mbele zangu daima.
Sihitaji kula nyama za ng'ombe wala kunywa damu. Ha? Ya dama. Kama ningekuwa na njaa singewaambia. Lakini nitoleeni sadaka za kunishukuru. Kwa hivyo Mungu akasema dhabihu zenu mnanitolea. Lakini wapi shukurani zenu kwangu? Praise the name of the living God. Mungu akupatie moyo wa sifa. Mungu akupatie moyo wa shukurani. Kwa sababu ukitaka upako ulio juu yako uongezeke, mshukuru kwa ile neema amekupatia. Ukitaka uone kuongezeka katika kazi ya mikono yako, mshukuru kwa yale amefanya. Ukitaka uone mabadiliko kwa mume wako, mwambie Bwana ni asante, tayari yuko na mume. Praise the name of the living God. Ukitaka uone mabadiliko kwa watoto, mwambie tayari Bwana na kushukuru kwa sababu niko na watoto. Ukitaka mume wako akuje, mwambie Bwana ni asante kwa sababu mimi ni candidate. May God give us a strong foundation of thanksgiving as individuals in our families. Let us always acknowledge God because of who He is and because of what He has done. Your gratitude determines your greatness. Vile ulivyo na moyo wa shukurani, ndivyo inavyo determine ukuu ambao utakuwa nao katika maisha yako. The degree of gratitude determines the greatness of the journey. Vile ambavyo utakuwa na attitude, ile hali ya gratitude katika maisha yako, kila wakati wewe ni mtu ambaye unamshukuru Mungu, basi atafanya uwe na safari iliyo na ukuu, safari iliyo ya baraka. You enjoy every moment of your life. You know, there are people who look blessed in the outside, but they have not enjoyed every moment of their life. Praise the name of the living God. It is the blessing of the Lord that maketh richer, and it addeth no sorrow. Praise the name of the living God. As you continue to thank God, you attract the presence of God. And when you attract the presence of God, God makes everything in your life attractive. Because when everything is covered with His glory, it will be attractive. Your children are going to be attractive. Your business is going to operate in the realm of the supernatural. It is going to be attractive. Praise the name of the living God. People can leave so many other shops. They can leave so many other products to come and take your product, to come and buy in your shop. Because when you have attracted God through thanksgiving, then He makes everything in your life attractive. Hata ukiwa dada, na wewe ni mtu ambaye unamsifu, unakuwa attractive. Lakini kama unanungunika, hata wadugu wanakuja kwako wanasikia kuna force na wasukuma. You cannot be attractive. Wakati ndani yako kuna bitterness. Because you cannot complain without bitterness. Wakati ndani yako kumejaa grumbling and complaining. You cannot be attractive. Utakuwa unaenda kuuliza kazi mahali unafukuzwa. Hawataki kukuona. But if you want to be attractive, siku ya kwenda kutafuta kazi, kwanza mshukuru Mungu. Mwambie Bwana ni asante, niko na afya ya kufanya kazi. Angalia Bwana umenipatia masomo. Ni wewe umenileta ubali huu. Ukiingia unakuwa attractive. Mpaka yule ambaye unaenda kutafuta kazi kwake na ni mkubwa anakuambia kaa hapo tukunywe chai. Unapata kibali. Praise the name of the living God. Unakuwa attractive hata wakati hauna nguo mzuri sana. Lakini watu wanakuwa attracted kwako. Praise the name of the living God. Because they are being attracted to the presence of God that is upon your life. Taka kusema ni napomaliza, wacheni wapendwa tuwe na msingi mzuri wa kumshukuru Mungu. Wakati Mungu alikuwa ananifundisha juu ya shukurani, alikuwa ananionyesha kama ningekaa mahali anakaa na usikize maombi ya watu wake. Unajua kuna vitu zingine Mungu anakufundisha mpaka unaweza kucheka peke yako. Namuuliza Gaika yura ugaatia, Mungu nasema nini hapa? Because Mungu ukikaa mahali Mungu anakaa, uanze kusikiza maombi. Unajua watu wanaomba namna gani? Wakati kuna mtu mmoja anaomba a husband, kuna mtu mwingine anasema afadhali moja wetu akufe. Nauliza wewe ni mzee ulinipatia ama ni pepo? Sasa Mungu anauliza, na huyu anaomba kuolewa, nitamtumia malaika kutoka hapa juu biguni. Si ni joroge tu na udhiapo niko na wao huko. Na hawakuangi perfect. Praise the name of the living God. Hallelujah. Sasa anashindwa, nitakupatia nini kama yule anacomplain. Mwingine saizi yako kwa msitu anasema, Bwana, nitakutumikia milimani, mabondeni, niite. Saizi kuna mtu ako na mwito anamwambia, Bwana, ulikuwa unaniita uniue. Because ukiitwa,
Kuna wakati wa kutayarishwa. Na Mungu anatayarishianga watu jangwani. Mashamba ya mizabibu watu wanapatianga wakiwa jangwani. Praise the name of the living God. Sasa kuna mtu anasema Bwana chukua hiki kipawa. Na kuna mwingine anasema Bwana nipe kipawa. Niwe natabiria watu wako. Mwingine anasema Bwana ona vile nimenona. Na kama nyama ni kama kubadikwa badikwa. Mwingine anasema Bwana ona nimekonda na kaa kama waya ya gitaa. Sasa wewe unaweza kuchukua nyama uweke kwa huyu tena anze kuleta shida. Ha? Watu wale warefu wana complain. Wale wafupi wana complain. Wale hawana watoto, wa mama wawili walienda kujirusha kwa mto. Moja hana watoto, mwingine yako na watoto wamemsumbua. Walipokutana kwa mto wakaangaliana, wakakiri dhambi zao. Mimi nimekuja kujirusha, nimechoka na aibu ya kukosa watoto. Ule mwingine akasema na mimi watoto wangu wamenisumbua ni kama pepo. Nimesema nikuja nijirusha. Wakati waliongea hivyo, kila moja akafikiria yule hana watoto, akapiga about turn. Akasema kube watoto wanaweza kuwa shida. Praise the name of the living God. Naye yule ambaye alikuwa na watoto wanamsumbua akapiga about turn akasema na kube watoto ni baraka. Na yeye akaenda. Praise the name of the living God. Godliness with contentment is great gain. Hey, praise the name of the living God. Anza kudance na kushukuru Mungu na kusifu Mungu ukiwa vile ulivyo. Mungu anajua ni nini nayo kufaa zaidi. Praise the name of the living God. Anajua ni nini anaweza kukuongezea. Bwana asifuwe sana. Otherwise ukikaa mahali Mungu anakaa, upatiwe wana wa ujibu maombi ya watu. Utaanza kuchapa watu tu makofi. Because utashindwa. Huyu ana complain juu ya mume, huyu anataka mume. Sasa unashindwa kama nitachukua ule mzee nipatie huyu. Na yeye kesho aanze ku complain. Praise the name of the living God. Godliness with contentment is great gain. Wazungu wanakaa kwa jua, diogozi yao iwe dark. Sisi na sisi hapa ni makemiko. Mungu uliona nikae tu kama sufuria hapa. Unajaribu kubreach. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tosheka vile ulivyo. Sifu Mungu vile ulivyo. Kama wewe ni mfupi mwambie Bwana ni asanti. Kama wewe ni mrefu kama mimi mwambie Bwana ni asanti. Kama wewe ni mnono mwambie Bwana ni asanti. Kama wewe ni mwebaba mwambie Bwana ni asanti. Kama uko na mume. Wakati one leper alienda kushukuru, he was made whole. That means there is perfection through thanksgiving. God will continue perfecting everything that concerns your life when you thank him. Iyo kazi una complain. Kuna mtu anasema Mungu. Any job. Sijali. Na hata amesoma. Lakini anasema kazi yoyote. Na wewe uko naye lakini unasema sasa hii kazi mshahara ni kidogo, sijui nini. Sasa utatolewa wapi kazi? Mungu ataperfect maisha yako ukimwambia Bwana ni asante kwa kile niko nacho. Praise the name of the living God. Asante kwa sababu mimi ni msichana. Hata kama sijaolewa, I thank you Lord because I'm fear-free and wonderfully made. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na ukianza kumshukuru Mungu, Mungu anajua ni nini nayo kufaa katika maisha yako. Ataendelea kuperfect maisha yako katika sifa. Sio katika complaining na grumbling. The foundation ambayo Mungu ubariki watu ni foundation ya kumshukuru. Tumpigie Bwana Yesu makofi na tusimame. Tumwambie ni Bwana ni asante. Simama na miguu yako. Siku ya leo nataka uchukue maneno ya kwenda mbele za Bwana. Maneno ya shukurani. Maneno ambayo unaweza kuchukua. Hebu tafuta maneno. Maneno ya kwenda mbele zake siku ya leo. Dakika chache tu ya kumwambia Bwana ni asante. Na unapomwambia Bwana ni asante, mwambie Bwana natamani msingi wa shukurani. Unapendezwa na shukurani. Si umetutoa mbali Bwana. Si umetuleta umbali huu Jehova. Si imegalimu mkono wako Bwana. Si ni wewe Bwana.
Sini wewe Bwana umekuwa pamoja nasi. Asante kwa huduma hii Bwana. Sini wewe Bwana umekuwa pamoja nasi. Sini wewe Bwana umetusaidia. Kila baganda baboshe. Rekabaganda baburia.